ya dide brito na didonis na mkali. Didonis ajiwezi leo kitambi. Ni brito. Didonis kuna kitambi. Didonis kuna kitambi na kugonga. Wewe wasiwe katia. Natalie na Ronald natagua nani? Natagua Ronald ndio Bruno ndio mkali. Kulize katikati ya Sela na Bundo kusani wakali. Sela ni wakali. Sela walizama Bundo. Bundo. Tuzona katakala katakala tuzona tengeta ni wakali. Sela wazaki kiri. Ni wakali. Ndomo tunuwa ushago hake. Wako kuna miracle na baby. Ayu wasa siwazai basi. Siwazai. Mtu ndio mbiye tutela mimi mtu asela sasa mimi mtu usinigonge hivyo kwa sela sinikulia ile tunduru mingi bana relax relax watu sasa sinikulia ndakuua mimi wa bundoki relax bana unavotia nani sela sela zoko nani relax you're voting for who sela bundoki genge la bundoki and did you guys know you can nominate them Unaweza support individually just log into www.arg.radio Walai kabisa unaweza kuvotia Sailors Mimi ni Bundo Gobi namba lambe kabisa inataka one we can log into www.arg.radio to nominate your favorite artist nani na piga moja Bundo Wali relax kuna piga moja and log in huko wewe and log in www.arg.radio Energy Radio